Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wao Bramwell Otwane, wakazi hao wanahoji kuwa swala hilo linastahili kuangazia wasimamizi wakuu katika wizara hiyo, na wanastahili kueleza wazi ni vipi gari hilo lilivyopotea na kupatikana jijini Eldoret. Lakini ikiwa governor haelewi, ndani ofisi yake iko uchafu mingi sana. Na yeye ajui. Ikiwa waziri ataweza kuita walifu kwa ofisi yake na akoze kuangalia hiyo mwalifu kwa nini amefanya hayo, na anza kuangalia Wateso, ni kama tena mtu naanza fresh. Maybe walikuwa wametumia hiyo njia kutaka kumnyanyasa na wakaenda kwa gari. Tunataka tuone kwamba iwapo chief aliandika barua yoyote ya kusign kwamba huyu mwanamke achukue gari, tunahitaji mtu onyeshe. Na huyo mama mmoja pia nasikia ya kwamba Abigail ametumika mwaka ile akamaliza ndugu yetu Okisegere ambaye alikuwa chief officer. Today we are very disappointed because we are seeing that again the same man, the same mother or the same lady is again being used to finish our only prodigal son with the chief. Wakazi hao kutoka maeneo tofauti ya kaunti hii wamesema uchunguzi wa kina unastahili kufanywa kuhusiana na sakata hiyo, ambapo gari la wizara hiyo lilipotea eneo la Chwele kisha kupelekwa Bungoma na hatimaye mjini Eldoret, huku maafisa wa kupambana na ufisadi wakialikwa kuangazia kupotea huko. Lazi hivyo muanze kushika mahali penye huyu mama alitoa gari mpaka kufikisha Bungoma, kisha watoe hiyo kifuniko, baadaye iende wapi? Eldoret. Kwa hivyo kuanzia tu penye ilitolewa wachukua watu, kufikia Bungoma pia wachukuliwe, kufikia Eldoret ichukuliwe. Ni kama maofisa wako ndani, koti haijali, sheria inafuata mkondo. Yale maneno ambayo tumesikia ya wizi wa gari katika kaunti hii ya Bungoma, ati wameweka ya kwamba chief officer ambaye Narubut amepatikana kuwa ameiba kwa gari, hiyo ni uongo na uongo mtupu. Tunakataa katakata na tunasema ambaye umepangwa ku finish our sons in this county, tunakataa na tunapinga, na tunajua utajua ya kwamba Wateso watasimama naye kwa sababu yeye ndio sauti na yeye ndio msemaji wa Wateso kaunti hii ya Bungoma. Nataka kuuliza waziri ambaye anahusika kwamba kama kuna kitu chochote ambaye kinatolewa mahali, ni lazima tukuweko na delivery note ama hapana? Na kama ilikuwako, tunataka tujue kwamba iko wapi. Inasemekana kuwa kumekuwepo na njama ya kuwaondoa maafisa kutoka jamii hiyo katika serikali ya kaunti ya Bungoma, na gavana Wangamati anastahili kuhakikisha hawanyanyaswi, kwani idadi yao ni kubwa katika kaunti hii. Sisi jamii ya Wateso tumekuwa marginalized for long. Tulikuwa natarajia hata tuongezwe kiongozi yote, either director, hata Wangamati tulikuwa tumekueleza, nasi tulikuwa tunaona tuongezwe. Badala yake tuko tunaona kwa umbali kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanijipanga 2022 kutaka kutoa wetu ili sisi tubaki bure. Raundi hii sisi ni wapiga kura. Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV 47, mie ni Mike Kagwango.